kwa sababu nyinyi ndio mtaamua. Kura yenu ni ya kitendawili ama ya hasla? Kura yenu ni ya kitendawili ama hasla? Wape kura ya hasla, nione hapa kura ya hasla, nione kura ya hasla. Na hata hawa watu mimi nashangaa. Hawa watu wanatusukumia mtu ya kitendawili hata nao wanajaribu. Sasa niwaulize watu wa Wajia. Mimi nataka niwaulize. Kwani huyu mtu ya kitendawili tunasukumiwa saa hizi? Ni mwingine mtalii amekuja ama ni mgeni ametoka wapi ama ni yule tunamjua? Si yule tunamjua? Si ni kitendawili yule tunamjua? Si ni yule jamaa ambaye amekoroga serikali yetu mpaka imepotea? Si ni yule jamaa ambaye anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni yule jamaa wa kung'oa reli? Si ni yule jamaa wa fujo? Si ni yule jamaa wa kujiapisha? Si ni yule mungwana hana agenda TV mtiala la ria? Ah, please. Watu wasitupepe ufala bwana. Tunamjua mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi. Kitendawili haja amekuwa uongozini miaka nyingi. Hana rekodi ya kufanya kitu chochote. Saa hii miaka imefika 80. Sasa ndio ataanza kujua vile ya kupanga maendeleo ya Kenya. Hajapanga miaka hii yote. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi watu wa Wajia. Tumsaidie huyo mzee na kazi moja. Nataka tukubaliane na nyinyi. Nataka tumsaidie kitendawili na kazi moja. Tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje Wajia? Ama mnasemaje Wajia? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Harambee! Harambee! Harambee!